mpole. Umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi mwa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Ulivyo, hakuna
matumaini, weka tumaini jipya kwa wo, ndivyo ulivyo. Waliokata tamaa Yesu, wewe unawatia nguvu, Baba, ndivyo ulivyo. Vile nionavyo mimi, si kama wewe utazamavyo Baba, kumbe ndivyo ulivyo. Oh,
Mwenyezi Mungu, mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia. Twakuomba kwa unyenyekevu, utupe hekima na busara, sisi waja wako tuliokusanyika hapa. Uibariki Tanzania, iwe nchi ya amani, na wote wanaoishi humo wawe na upendo halisi na umoja. Tukumbuke, majibu ya matatizo yatoke kwako.
Yeah.
huwa kuna kama dunia hadi kisha ndugu yangu yawezekana jina lako unajulikana vizuri katika dhehebu lako na yamkini umekuwa kiongozi kwa muda mrefu tena mwenye kuheshimiwa tena una wafuasi wengi lakini je matendo yako yanaendana na matendo ya Mkristo maana ya Ukristo ni kuwa mtauwa unayekubalika mbele ya macho ya Bwana Yani mtu uliyeuvaa wokovu, uliyobadilishwa toka utu wa kale kuvaa utu mpya. Yani uliyemkiri Kristo kwa kinywa chako wewe mwenyewe, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu. Maana ndio hakika unapoupata wokovu. Kama bado, ninakwambia ndugu yangu, huduma yako katika madhabahu ya Bwana si kitu utumishi wako si kitu Ukristo wako kujiandikisha si kitu ukuu wako wa kanisa si kitu na wala dhehebu halitamshinda shetani lakini neno moja nalokuambia sasa kupitia ujumbe huu wa uimbaji ni kwamba hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni yani uokoke haleluya Mwanzo mzuri bali mwisho wenye ushuhuda
tena anasema yeye ni pepeto la chuma naye uzipepeta ngano pate kuchuja makapi pate kuyatupa motoni. Mimi nakwambia ndugu yangu, juu ya maisha ya kumwendea Kristo lazima uwe mtakatifu. Maana Kristo atakapokuja saa yake ikaribu mno, maana majira yake ni jioni, yukaribu kuliko vile tulipoanza kuamini. Hatakuja kuchukua wale wanaoingia katika mahekalu na masinagogi, bali atakuja kuwachukua wale waliojikana nafsi zao, waliotakaswa kwa damu ya mwana kondoo, wale watakatifu. Hivyo mpendwa, peleleza maisha yako, usiwe msindikizaji, usiwe kama kibao, bali uokoke na maisha yako yaambatane na wokovu wako. Maana siku ni karibu mno, hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya. Time which the world is going to end very soon, because Jesus is about to take the church. All of you people got to be prepared for the second coming of Jesus. Around the corner Jesus wanna come, yeah. Angels.
churches are crying, strongholds everywhere, strongholds every corner. Oh, the second coming of Jesus Christ is very near. Jesus coming.
milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Oh Bwana Yesu, ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Oh,
mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe unatuwazia mema kuliko tunavyodhani, ndivyo ulivyo. Wakusamehe ndivyo ulivyo. Wema wako haureleki katikati ya wanadamu Jehova. Wewe ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo.
waliokosa matumaini, weka tumaini jipya kwa wao. Ndivyo ulivyo. Waliokata tamaa Yesu, wewe unawatia nguvu. Baba, ndivyo ulivyo. Vile nionavyo mimi, si kama wewe utazamavyo Baba. Kumbe ndivyo ulivyo. Huruma zako zimevuka vilindi vya bahari. Mungu ndivyo ulivyo. Hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo. Yawezekana jina lako unajulikana vizuri katika dhehebu lako. Hayamkini umekuwa kiongozi kwa muda mrefu. Tena mwenye kuheshimiwa. Tena una wafuasi wengi. Lakini je, matendo yako yanaendana na matendo ya Mkristo?
Maana ya Kristo ni kuwa mtauwa unayekubalika mbele ya macho ya Bwana. Yani mtu uliyovaa wokovu, uliyobadilishwa toka utu wa kale kuvaa utu mpya. Yani uliyemkiri Kristo kwa kinywa chako wewe mwenyewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu. Maana ndio hakika unapoupata wokovu. Kama bado, ninakwambia ndugu yangu, huduma yako katika madhabahu ya Bwana si kitu. Utumishi wako si kitu. Ukristo wako kujiandikisha si kitu. Ukuu wako wa kanisa si kitu. Na wala dhehebu halitamshinda shetani. Lakini neno moja nalokuambia sasa kupitia ujumbe huu wa uimbaji ni kwamba hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, yaani uokoke. Haleluya. Sinagogo wale atakuja kuwachukua wale waliojikana nafsi zao, waliotakaswa kwa damu ya mwana kondoo, wale watakatifu. Hivyo mpendwa, peleleza maisha yako, siwe msindikizaji, siwe kama kibao, bali uokoke na maisha yako yaambatane na wokovu wako, maana siku ni karibu mno. Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya.
cha mwanga mbinguni kwenye kitabu cha uzima mbinguni kitabu cha furaha dunia hakikisha hakikisha lako mbinguni kwenye kitabu cha uzima mbinguni kitabu cha furaha We are living in the time which the world is going to end very soon, because Jesus is about to take the church. All of you people got to be prepared for the second coming of Jesus. Around the corner, Jesus wanna come, yeah. Coming soon, yeah. Around the corner, Jesus is coming, yeah. Coming. Jesus coming around the corner. Jesus.
Oh,
Okay.
Ewe Mwenyezi Mungu, mwenye rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia. Twakuomba kwa unyenyekevu, utupe hekima na busara, sisi waja wako tuliokusanyika hapa. Uibariki Tanzania, iwe nchi ya amani, na wote wanaoishi humo wawe na upendo halisi na umoja. Serikali yetu na viongozi wakumbuke, waongoze nchi kwa hekima yako wakumbuke, uchumi wa nchi yetu Baba ukumbuke, bunge pia na mahakama uikumbuke, sikia kilio cha Watanzania ukumbuke, majibu ya matatizo yatoke kwako ukumbuke, tazama